Kutoka ndani idara ya Achiche Production, kutoka Kariakoo mitaa Likomba na Agri, ebwana niite DJ Mark, niite G Machine. Napatikana kwa namba zile zile 0656035353, ebwana kitu na kita, IP Man and the Four Kings. IP Man pamoja na wafalme takbani wanne, na wafalme ni waupiganaji bwana. Ebwana mimi naomba uniazime macho na masikio yako ndani ya muda huu mfupi sana, sio muda mrefu, na leo wanakuja kutuonyesha IP Man alifanya nini kingine. Ebwana niite DJ Mark, niite G Machine kutoka idara ya Achiche Production, napatikana pale pale ndani ya pande za Mtoni pamoja na Kariakoo mitaa Likomba na Agri. Tuko na James Madividi ndani ya pande za Mbeya, na bila kumsahau Ali Bonge mwana Kurekwe nchi kuu ya kuelekea Nyarugusu Zanzibari, na niko na Malik Migombani ya Zanzibar. Kitu nguvu inakuja hivi. Ajiji. Ilikuwa ni majira usiku filamu yetu inaanza. Ilikuwa ni katika mitaa fulani majira usiku, na mvua ilikuwa inanyesha wakati huo. Master ambaye alikuwa anaitwa IP Man alikuwa anafanya safari zake za kawaida kurudi nyumbani. Ghafla minivu kuna wahuni wakamtokea. Aliangalia kushoto na kulia. Walikuwa tayari wameshajazana na walikuwa tayari kutaka kuchukua nafsi yake. Anafanya nini Master IP Man zaidi ya kujitetea? Kuna kundi lingine linakuja nyuma na mbele kwa ajili ya kutaka kumwangamiza. Aliwaangalia kimakini sana. Na mwisho siku akafanya hivi. Aliwachapa wote. Walijua eti watampiga. Walichezea kichapo. Mwana kitu na kita. IP Man and the Four Kings. Wafalme wanne na mtaalamu IP Man. Tuko ndani ya China miaka ya nyuma kidogo, 1950. Filamu yetu imechezwa mitaa. Shughuli za maendeleo mjini zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Ebana, wewe unaitwa nani? Hello. Ni juu ya wa. Wewe ndio yu wanya. Ndio mimi. Sasa nisikilize. Nimekuja kupambana na wewe leo. Ni wewe sio mwa kioja. Kwa nini unataka kupambana na mimi? Kwa sababu hatuwezi kuwa master wawili kwa mtaa mmoja, master. Mimi ni nani? Baba Seven Sector Leader Demon Mashetani. Okay, kumbe nyinyi mashetani. Nashukuru sana kuonana na nyinyi. Usiniite Master Q wewe. Bado usinichukuru. Sawa kinyago. Sasa sikiza nikwambie kitu. Sijawahi kupigwa hata siku moja katika maisha yangu. Wewe kaa pembeni, funga mdomo wewe.
Nataka ni muambie kitu huyu. Nimesikia tu unapiga Wing Chun. Sasa hizo si za kike. Hizo si za kike mjomba. Chea, jingtian wo lia jiong quan tou shou. Sasa leo utaoga ngumi. Kai shang ta da jie shang zou yi quan. Alafu mimi ndiye natamba mtaani sasa. Ni chen zhen de. Yeah, chef. A qian a min. Shi. Shi. 哎呀！我去！哎呀！我爱幸福，的士大爱无疆。哎呀，sasa， 还没一碰啊！watu akafunga mlango， anakuja huyo！vipi tena？ai， katoka mpaka nje。yani mlango kufungwa mtu kapigwa mpaka nje。kamfundisha adabu kidogo tu，alafu mzee anarekebisha nguo yake。ah？ Wana huyu amekufa, amezirai, amededi, amemekwaje. Watu wanaulizana, mtoto amekwenda kumgusa gusa kidogo. Wana kachezea kichapo huyo, kachezea kichapo. Niacha nikunicheka nye. Sasa utavaa ile gauni bwana mkubwa. Utavaa gauni hili. Wewe umeleta gauni kule atakayepigwa atavaa. Vaa mbele ya watu. Vava. Va mwana. Va sasa. Jamani, kwani kuna umuhimu wa kuvaa mbele za watu jamani? Ati. Sintaenda kuvalia hata nyumbani. Vijana wake wamechapwa na maubaunza wao wote. Wakambeba aondoke na nguo yake. Jamani mniachie kwanza, mniachie. Mniachie. Mina kwa meje, haijaisha. Mita kutahandika wei na chuo chako mtafunga haya trendini. Ye, shifo. Master ye. Wana mtu anakuja mwingine, anamuita master ye. Ye, shifo. 名扬千里 你我虽未曾谋面 Alisema nilijua wazi kwamba sitaweza kuonana na wewe, lakini mwisho wa siku nimeonana na wewe. Nahitaji kupambana na wewe, lakini si kwa ajili ya ushindi. Master Ye, niruhusu kidogo nipambane na wewe. Master Fang, Ye Mou zao yu erbe. Tunatambuana muda mrefu sana, muda mrefu sana. Kwa hiyo hata kama nikipigana na wewe, sidhani kama nitabadilisha chochote na wewe. Na jambo la umuhimu sana, nimekutana nawe hapa, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini nataka nikwambie kitu. Hata kama ni nani atashinda, urafiki utakuwa pale pale. Uona unaje hii kitu? Feng Shifu, qing bian. Alisema sawa. Vile utakavyokuwa unahitaji mna shida. Oh. Jia zhong lao mu bing zhong. Mama yangu bwana alikuwa anahitaji samaki. Kwa hiyo nilikuwa nampelekea samaki aende akale. Waya xiao wei. Ndio hivyo. Jianghu xin zai jia zhong. Anasema ni mtu mwenye imani kubwa mpaka unakumbuka nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Haoge shen zai jianghu xin zai. Lakini ameshaomba mechi, mechi itakayokuwa haina shaka. Na amekuja kumuomba kwa heshima na taadhima, na mechi hiyo haitokuwa na mshindi yeyote yule. Ah, kuna gari inakuja katika nyumba hii, lakini wakati inaingia watu walipigiana signal, wakapiga miruzi na hatimaye gari inaingia ndani. Ah, ni ndani katika jengo moja, nafikiri jengo hili ni jengo la wababe. Ah, wazee wa kazi, wahuni, sio mchezo.
Welcome to Jiulong. Jamani karibuni Jiulong. Mr. Zhang, tumekutana tena. Mama amekuja na huyu bwana mzungu lakini pembeni amepata kuangalia kuna mtu anateswa kweli kweli. Na huyu mwana ameona kwamba ule mama kidogo kama akachukizwa. Mr. Zeng. Bwana ni kitu gani kinachoendelea hapo? Mtu alikuwa anafanya nini? Chao. Alisema ni mambo tu ya kifamilia. Washa, lakini hata hivyo wewe mkatili sio mchezo. Jinjiao Fang de toupai. Anasema kika. Yao pia wewe. Bwana. Tunzo. Karibu chai. Karibu chai bwana, upate chai bomba kabisa. Chai ya tari, chai nzuri. Shangzi ne pi huo. Maija hen manyi. Ah, mzungu amekuja kwa ajili ya biashara. Yuko na mkwanja wa kutosha, anamwambia. Bwana, haya ni malipo yako bwana. Nimekuja na malipo yako mzeeia. Ndio maana napenda kufanya biashara na wewe. Ewana, na pia nataka mzigo mwingine. Ewana, mzigo ulinigea unahitajika sana Uingereza. Okay, amna shida, mimi nitakupa. Lakini wakati huu nataka ile kwa bora zaidi. Can you define better? Na pia unaweza kulipa kidogo nzuri nzuri. Shili. Basi na mimi nionyeshe ile kwa bora zaidi, nitakuongezea bwana. Kashuku. Aya bwana. Kwa ajili ya kupata huduma nzuri, basi unahitajika ulipe pesa nzuri. Huo. Jambo si wendi. Bwana, kwa sababu tuko sawa. Pesa sio shida. Pesa sio tatizo. Wasiwahanizoshongi. Ndio maana mimi napenda kufanya biashara na wewe. Alimwambia uangalia bidhaa moja wapo inakuja hii hapa. Nasema nyoa chenzi mniache. Mwachaji mniache. Nataka nini? Nasema mniache. Ina maana bidhaa ambazo alikuwa anachukua ni watoto wa kike. Maskini binti mdogo sana. Anatiwa sindano ya kulevya na huyu mzungu ndiye amekuja kununua hao mabinti. Chushumshu ni yao da. Alisema hii ndio kitu bora unayotaka, si ndio? Alisema hakika. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nataka design hiyo. Sizani kama mambo yataenda hovyo. Hamna, mambo hayawezi kwenda hovyo hata kiduchi bwana. Wewe nani? Kuna mtu amekuja huko. Wenda aliyekuja amekuja kumchukua mtoto wake aliyetekwa hivi punde. Shomei! Dada! Ni dadake. Kiwata! Wapigeni hao. Ajaja mmoja, wamekuja wengi. Wamekuja kumkomboa dada yao. Mtamzima walikuja wakaingia katika higo down. Kuna wasichana wanapelekwa Ulaya kwenda kuuzwa. Akasema pana iwezekani. Dada zangu hamwezi mkawachukua nyewe. Baba. Palitimka. Kilinuka, si mchizo. Bahati mbaya ikawa kwao. Bahati mbaya ikawa kwao. Patamu hapo. Jamaa amekuja kumkomboa dadake kichapo cha kufa mtu. Na ameuawa. Na huyu jamaa ndiye anafanya hizo kazi za mauaji katika hii kampuni. Jamani kaka, ni kakake mkubwa wa maskini. Anauawa mbele macho yake. Wasichana wamechukuliwa wengi, wamehifadhiwa katika godown ili kufanyiwa biashara, kupelekwa Ulaya. Jamaa kapigwa, kaliwa. Kila kieka kubwa, akieka ndogo, inatokea kubwa. Anazidi kupigwa. Ni mmoja kati ya vijana kutoka katika ile chuo cha yule master aliyeingiliwa na yule bwana mdogo, lakini akamchapa. Haya kubwa. Wanataka itokee kubwa sasa. Hapo kubwa. Ash.
Mambo gani tena haya? Chinga tu. Akiangalia mfukoni amna kitu. Kashapigwa zote, kaliwa. Sasa anafanya nini? Ndio. Bwana brother nani? Ni azime 500 bwana. Ndugu yangu wewe, pesa zini kila siku unaliwa, utanilipa nini sasa? Inshallah. Maana mimi nikugea 500 utalipa 5000, unaweza? Nipunguze kidogo bwana, hii pesa nyingi nitalipa bwana. Punguze nikupe hata buku mbili. No, no. Asa basi subiri. Acha niende nikahesabu hela ndani na kuletea hiyo 500 unataka. Anakubali kwenda kuazima pesa. Ewana tayari kashalivaa gauni. Anakuja kwa brother. Brother Katule yuko na mzungu anafanya biashara. Yeye kavaa gauni anakuja. Analia. Oh, jamani binamu, kuna mtu kanitusi mimi. Wewe vipi, mbona umevaa gauni? Imekuaje? Mbona sikusomi wewe? Biaoga. Brother, ni woku shinchinje uko. Na ile kampuni yangu ya Marshall Arts. Kali. Kuna mtu kaja kafungua chuo karibu yangu. Vijana wangu wote wameenda kwake. Nimeenda kumwambia afunge. Cheka imenipiga mpaka ukaniumiza. Jamani kaka brother alipiza kisasi. Ah, ina shida. Bao unataka mimi nilipizaje kisasi? Wewe ndio kafunge ile choo yake pale. Mimi ni nila choo changu. Leo uje ya shahuhu. Haikana huyu jamaa analeta shida sasa. Acha nimsaidie binamu yangu. Eh bwana, hiyo kazi nipe mimi kamanda. Haina haja kujihusisha wewe. Acha mimi nende nikamalize jambo lake. Kijana wake mmoja anafanya hiyo kazi lakini akamwambia subiri, ngoja kwanza. Hapa inabidi tufanye mchezo mmoja wa kufurahisha. Mbinu hizo anapanga mbinu za kufurahisha kweli kweli, sio mchezo. Emana katika mchezo jamaa kashachukua ile pesa mkopo. Toka kubwa bwana. Toka kubwa. Akafikichukua. Hii inaitwa koro mjinga njo. Aya, kapigwa tena. Ai, kuna nengi. Sasa ile anaondoka tu. Anarudishwa ndani. Anarudishwa na mapanga. Vipi tena, mbona sielewi imekuaje? Anakuja baba la baba. Yule ambaye amesema amekuja kufanya kazi ile. Sema beba huyo. Wamemchukua. Si bosi wake ndiye anavuruga sehemu ya biashara ya ndugu na bosi wao. Bwana mkubwa, kile ambacho amenituma nimeshakamilisha kiongozi wangu. Wakati ule asubuhi na mapema master amemkia kazini, aliendelea kufunza wanafunzi wake. Wanafunzi wamerundikana kwa wingi sana. Kwa muda mchache amepata watu wengi sana, lakini polisi wanakuja asubuhi na mapema. Mr. Yemen. Kuna shida gani maafande? Tatizo nini? Mr. Yameni, bwana unahusika na mauaji. Sasa tunataka tukupeleke kituoni tukakuoje. Haiwezekani, mauaji yakatokea wapi? Kafanyaje? Haiwezekani. Polisi, hivi nini kimetokea? Mbona msielewi? Jana bwana, katika familia moja ya Mr. Fang Yangyang'a wameuawa. Sasa ndugu yangu, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekutwa katika eneo la tukio. Alafu sasa hii kitu ni ya kwako. Ni saa yako hii. Sasa nakumbuka hii saa ilikuwa ni ya kwake, aenda kuweka bondi. Ni saa ya huyu bwana mkubwa, lakini huyu bwana mdogo aliiba hii saa akaenda kuweka bondi kule kwenye kamari. Ile saa ndio inatumika kwamba ilikuwepo eneo la tukio na mauaji yalikuwa yamefanyika. Alisema kweli hiyo saa ni ya kwangu. Lakini mimi sijahusika na mauaji yote. Kama unataka kuuliza swali, basi haina shida. Kama unataka kwenda kunichunguza huko polisi, twendeni, mimi niko tayari, lakini sio mimi. Saa kwangu, lakini sijahusika kabisa katika mauaji. Isao mwana mdogo kaenda kuweka bondi kule. Sasa hii saa imetumika kwenye mauaji. Shoba,
Sasa sema ukweli. Ah. Sababu za kuweza kuwa ukoo wa kina Feng Sa Yongong. Kwa mianza. So yi zashi la shashi na. Eh, sasa unaogopa kwa sababu umeua unashindwa kusema. Hehe, wuzi. Yu jia zhi zui. Unamaanisha nini? Na maana tumekushika wewe sie. Tunakuambia tena, hii saa tumeikuta katika eneo la tukio. Unaweza kutueleza ilimefikaje fikaje pale? Jingua. Polisi. Rugo wa yema, chende sha. Kama mimi ningeua mtu kweli. Sama hui liu, chema mingi. Kweli ningebaki niendele pale, nafu niache ushahidi katika eneo la tukio. Angze doli. Haa, kweli unachokisema. Trong. Lakini kwenye makosa kiminaana, unaweza kawa mejizuka kwa kuogopa, ukaondoka haraka sasa. Ebu acheni msimpige. Bukai la yusishinga. Utakiwi kumtesa mtu yote ili upate jibu. Hakuna sheria wala kifungu chochote kinachosema mtu ateswe hapa. Ilibidi aondoke. Hao jamaa walikuwa wamepoa rushwa hawa. Yeshifu. Yeshifu. Bwana wewe shauja da yeye. Ah, usio na wasiwasi bwana. Na usio na hasira juu ya vijana wangu. Pata chai. Hawajui chochote hawa, usiwakasirikie bwana. Wadogo sana hawa, ni wageni katika kasi. Kumbe wamekufunga bwana. Ngoja nikufungue pingu. Pole sana kamanda wangu, pole. Kamfungua kwa nyuma, akamwekea kwa mbele, akasema, hawa vijana ni wakorofi, mimi nitadili nao, hamna shida. Ebana, jisikie kama vile uko nyumbani. Pole sana kwa wote ambao wamekufika. Unajua ulishakuwa maisha yangu. Kwa hiyo na mimi lazima nilipe fadhila. Kashi. Na nakujua wewe ni mtu mwema sana. Hizi kesi nyingine bwana hizi sizo kabisa. Chujing. Mimi nataka niseme tu. Ni nani alinisingizia hii kesi? Shuo. Wewe. Mimi siwezi sema kwa sababu sijui. Wewe就是一個小小的隊長. Ah, mimi nimeamua nije kufanya hiki ambacho nakifanya hapa. Kukuchunguza tu, lakini sijui chochote. Lakini lazima nikulinde, usiumie. Senchogoye. Kama unavuta, unaweza kuvuta bwana kiongozi. Kama unavuta, wewe vuta bwana. Bosi, Mr. Henry. Mauaji aliyetenda anapaswa kuuawa haraka iwezekanavyo. Petisha hukumu ya kumuua huyu mtu na anyongwe. Fedha ni hizo hapo. Sawa Mr. Henry. Tutamnyonga haraka sana huyu mwalimu. Tutamnyonga. Naelewa. Najua. Hongli Xianzhong, manzoa. Wala usijali kiongozi. Naelewa. Amecheki mkwanja ni wa nguvu kulikweli, sio mchezo. Bana, hii imekuwa mbaya kwa huyu master yeye, man. Imekuwa mbaya kwake, maana kesi sasa lazima niwakamilishie kazi yao mbwana. Nisipofanya mimi nitakuwa niko katika wakati mgumu sana. Hamna jinsi hapa, ni lazima nimkandamise. Kuna mtu hapo? Ndio kamanda, niko hapa mheshimiwa. Yewen mosha fangzhi yong zui ming chengli. Mingtian zhixing qiangjue. Huyu jamaa tayari kashakutwa na hatia. Kesho anapigwa risasi mbele ya kadamnasi ya watu. Ana hatia, kashasababisha mauaji. Kesho tunamtwanga risasi. Sawa. Hata mahakamani hajapelekwa. Jamaa kashasoma hatia hapa hapa. Kashasoma hukumu. Tayari huyu jamaa ana kesi ya mauaji na akanyongwe kesho. Ni katika nyumba ya kamari. Watu wanapata kucheza mdogo mdogo.来，干杯！
Kambe. Ni katika nyumba ya kamari ambako inaongozwa na yule bwana ambaye ameweka mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba Master Wei anapoteza maisha. Na mzungu naye katoa msaada jo ile. Bwana mkubwa sasa hivi umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yipi hizo? Na nitahakisha kwamba unaendelea kutawala ile eneo lote katika biashara zako. Wachina unasema hivi. Ndao. Ukitaka kufanikisha kutengeneza pesa, basi hakikisha kwamba unatoa pesa. Na jiu rangjingcha banda. Sasa natoa pesa ili polisi amshughulikie. Ukiwa na hela bwana, kila jambo linakuwa rahisi katika nchi. Yikuai huaibiao. Jiu ba ta shifu bi sheng juan. Yaani mwizi akiniibia akipochi tu, basi tayari anakuwa na haki ya kupigwa risasi na kupoteza maisha hapo hapo. Na kipindi hiko katika nchi ya China mwaka 1950, hukumu zilikuwa ni za wazi za kupigwa mtu risasi kama atakutwa na hatia yenye makosa makubwa. Lai. Jamani, cheers, cheers, cheers. Bana haraka haraka kidogo. Usiku katika hili eneo wanaendelea kumlinda kamanda akiwa ndani ya gereza. Kuna mtu mmoja anaingia katika gereza. Nia na makusudio ni kwenda kumkomboa kamanda. Ameshaingia alafu anakana kama vile ni mtoto wa kike huyo. Ameingia gerezani na amekwenda kwa ajili ya kumkomboa mkuu. Ameshafanikiwa kuingia mpaka ndani ya selo. Ni sasa. Wewe nani? Washi. Alisema usiulize maswali, nimekuja kukuokoa. Tunzetu. Bushi. Bu ming bu bai chu. Alisema kama nitaondoka. Bushi biao ming. Basi nitaonekana ni kweli niko na hatia. Lakini kama nitabaki, wewe na kesho nisije nikauawa. Ambe wewe kesho uwe una makosa, una makosa, unauawa. Tondoke. Imeshatambulika kuna mtu kaingia ndani. Huyu alikuja kumkomboa amemwambia kesho uwe unaatia, usio naatia, unauawa. Sasa tufanye mpango wa kutoroka hapa. Hebu tutoroke mara moja. Yes. Haishi cha mingi nsia. Unataka kufa kwa makosa ambayo hujatenda? Fanya maamuzi. Sasa kaona ni geri kweli, acha ondoke. Wenda kesho asipone. Lakini wakati wanafanya maamuzi ya kuondoka, polisi walikuwa tayari wameshafika. Huyo alikuja kumkomboa ilibidi afanye kazi ya kupambana na jeshi la polisi. Kazi.别别别，他是我的朋友。义兄，赵兄，看什么看？明天都枪毙，还有你们都转过去看什么看？阿梅，我恐慌，给我呢，恐慌，给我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 
mji huu bwana usionekane tena hapa. Sawa sawa, ondoka haraka. Kwe. Bwana nashukuru sana, asante. Hey, Sancho. Lakini ngoja. Itaja. Sasa usiondoke kama unavyoondoka hivi. Nitashindwa kutoa maelekezo vizuri kwa mbosi wangu.
Ola. Wataona kama visa kama mimi nimecheza michezo hapo. Wataona kitu kama hicho. Ajomba. Sasa sitaki watu wanione kama mimi nimefanya michezo mibaya. Hapa cha umuhimu fanya kitu kimoja. Nipige baba. Nitwange kweli kweli. Ili sije katambulika. Nimefanya ujinga nitwange. Mama. Toba. Kazirai. 你怎么出手这么重啊? 啊,给你们摸那么皮给啥呢? 谁给摸了个皮给啊? 没啥比下裤子来。 别动! 我立刻拿裤子啊! 给我抓住他们! 别动! 来,给你们的command,我们的command, 阿姐,放下,给你们的command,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 阿姐,放
站住！站住！别动！Kamanda, kamanda, kamanda, kamanda. Mshinzi mkubwa wewe. Bwana mdogo ule ambaye alikuwa na makosa. Changma. Zama. Yao shu honya. Kwanza unadaiwa pesa, alafu wewe. Kudadeki zenu nye. Mnasema kwamba. Master angu ameua kile kipochi ambacho nimeka bondi jana. Eti kimekutwa katika eneo la tukio. Sasa hivi master angu yuko jela. Si mnandai nye, si nawalipa. Sikiliza, wewe umecheza kamari umeliwa. Sasa umetugea ile saa yako ulikuja na sisi saa tunafanya chochote kile tunachokitaka. Sasa wewe unanilaumu kwa nini? Mshenzi mkubwa wewe. Mshenzi. Yeye mnakuja kumsingizia master wangu. Bwana mdogo amekuja kupambana na jamaa kwa kitendo walichomsingizia bosi wake hajapenda kabisa. Lakini alipokea kichapo cha mbwa koko. Tumemsingizia master wako kwamba ameua kutokana na ile pochi yake ama ile saa yake ya mfukoni. Cha kwanza, master wako ni mjinga na mpumbavu. Na wewe mwanafunzi wake umebobea kwenye kamari, wote wajinga nyinyi. Na staili kutokuwepo katika mitaa. Na bado master wako tutaendelea kumfikiria mbali. Na kesho master wako anakufa. Wasichokijua huyo master kwa sasa hivi hayuko tena katika mikono ya jeshi la polisi. Ameshatoroka. Washenzi nyinyi, washenzi kabisa. Cheki wanavyomfanya. Wanamfanya kitu mbaya. Chulila. Ambea kuanzia sasa. We ni huyo na nendeni mkamtupe jararani huko tena mbali ya mji. Wasije wakaonekana. Sidi akaonekana maiti yake. Njoo huku master. Master anaendelea kufichwa na wakati ule polisi waliopewa pesa wanaendelea kumwandama master popote pale alipoenda. Wanataka kuhakisha lazima wanamnasa. Manake wasipomnasa unafikiri inakuwaje? Sasa kwa nini umeniokoa binti? Alisema nimekuja kukuokoa kwa sababu wamekusingizia. Sasa wewe ni nani? Jibu utalipata kupitia hiyo karatasi. Anataka kumcheki ni nani? Anataka kuvua kofia. Binti kwa vizuri. Woo! Anazuia sija kaonekana mwanamke. Tare! Ameondoka. Akutaka aonekane sura yake. Ameenda. Ameficha sura yake na ameweza kumdhibiti mwalimu asifungue kofia asije akamwona. Sasa jibu atalipata kupitia karatasi. Acha asome hiyo karatasi. Karatasi inasemaje? Ah, anajua mwenyewe kwa sababu hicho kichina kimeandikwa hapo, hata tafsiri yake haijatokea. Maiti yule mwana mdogo inaenda kutupwa jalalani huko mbali kabisa na mji. Hakuna mtoto ambaye anaweza akatuona bwana.
na hakuna mtu anaweza kaona maiti yake. Bane, kumbe bado ni mzima huyu mwana mdogo.我师父没有杀人，师父，师父，师父，你终于回来了，师父，师父，这两天听说你要被枪决，我都快被急死了。那我一般那么多个人，可能他们领我们，俺们用过别的阿爹，俺们他们领我们小娃娃。阿强，那今天可看比我娃那米巴的你们什么？我老舒服。对了，到现在都没回来。Sasa akamuuliza mwanafunzi wake mwingine kwa api, akasema mbona ametoka kwa ajili ya kufuatilia wewe. Lakini nishajua kwamba ule mwanafunzi ndiye atakayekuwa aliondoka na ile saa yake. Tunisha. Lakini master, kwa nini usijifiche? Hawa watu ni wabaya. Labda wenda wamekuja kukufuata. Acha! Acha! Masao! Bwana mdogo amejikokota kutoka kule alikotoka. Amekuja hapa. Iko hoi. Ni Arnacha. Acha. Da. Alikwenda kutafuta ile kwa haki. Makosa ni yake lakini bosi akawa amesingiziwa. Kwa hiyo alitaka kwenda kulipiza kisasi kwa kile ambacho amemfanyia bosi wake. Kosowa. Sasa, hebu niambie, kwa nini nisa umepigwa hivi? Akasema master, umekwenda jela. Umekwenda jela kwa ajili yangu mimi. Anasema nimefanya makosa master. Nilichukua saa yako master. Nikaenda kuweka bondi. Nikaliwa. Kwa hiyo master nisamee. Master nisamee sana. Nimefanya makosa master. Master nisamee mimi. Master nisamee. Wa jiejue de banfa. 不用砍手，也不用砍脚，你觉得怎么样？啊啊！你说，你说。其实很简单，我只要一个小小的东西，你师父的怀表。Bwana hiki ndicho alichokifanya. Na akamwambia wabaya waliotaka kumuua na wanakusudia kummaliza wanapatikana Julo City. 今天我就让你死个明白。Alisema sikiza nitakwambia kila kitu lakini nikwambie kitu. Wewe unakufa. Cha kwanza mimi ndiye nimemuua ule bwana. Nikamsingizia master ako. 让他得罪了我们郑老板的弟弟。师父 ，Master ko ameingia katika biashara za watu wengine. Anazuia watu wasifanye biashara. 生意才更好。Sasa Master ko akifa biashara zetu sisi zinakwenda vizuri. Walimwambia hata kwa sababu hawezi kupona. Walijua lazima afe kutokana kichapo wanachoweza kumchapa. Da. Bwana mdogo ndio hivi kasema yote na ametubu dhambi zake lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Boss， 就走了，咱们的事情。你把那闹飞啊？谁？谁的事都是没下伏的。我来帮他们照顾你们是吗？哦吼，wanakuja kusikia ripoti kwamba ule mwana mdogo alijua amekufa ni mzima amekwenda akatoa ripoti kwao. Kwa hiyo siri zimevuja. Anasema hii sasa ishaonekana bomba sana. Unafikiri huyu master atatufuata tena? Hawezi kutufuata kwa sababu kitu tulichomfanya ni cha hatari. Sema ni kweli, lakini anaweza akaenda akawafahamisha watu wengine wakaja kutuchangia hapa. Sasa na hao wanasema ngoja wakachukue timu itakayeweza kuamsha popo. Wanaenda kuamsha watu takriban wanne. Hawa wanaitwa wafalme. Wafalme hawa wanaweza kumpiga master. E bwana, kilikuwa ni kilio kikubwa. Kijana wao, rafiki yao kupoteza maisha ilikuwa ni msiba hapa. Shifu. Ba zhiye qian yi tong dai ge a qiang de fu mu qian.阿米娜，师傅，你知道练功习武？那给你，我那老公那里里，伊不能要你管你呢，你来去分散马血，是为了以后。你管你俩可以去死，管反正嘛，那咋管你领的？你知道吗？Sasa kumbe unajua. Kuwa na afya njema. Acha nikwambie kitu. Nimeishi katika eneo la Fushan. Wazazi wangu walinifundisha kwa ajili ya kuweza kuweka uimara wa mwili wangu. Baada ya kukua, nikaendelea kujifunza martial arts kwa ajili ya kujilinda mwenyewe kwa kupambana na maadui zangu. Kujifunza 可以劫富济贫。Sasa, mashwatsi inabaki ni sehemu ya kujilinda katika maisha yako. Nzai wao wanaamini hakuna yote atakayeweza kuja kukulinda, na nafikiri stadi zote hizi ni muhimu katika kujifunza na hata kupambana na watu wabaya. Kwa hiyo mwana mdogo, nimekufunza kwa ajili ya kupambana na sio kitu kingine. Liengong xiu tunajifunza kwa ajili ya kukabiliana na matatizo na kuwa majasiri kwa ajili ya kuweza kuilinda nchi na watu wake, na ndio sababu tunajifundisha kung fu. Sasa mimi nimetoka katika familia ambayo ni ya mashots, na ninaapa naingia tena mtaani kulipiza kisasi na kutumia uwezo nilokuwa nao kuleta manufaa kwa wananchi. Wai ren xiang yao jinru Jiu Long Cheng zhai, jian dao zhai zhu, bi xu shou chi Jiu Long Cheng de tong tian si ling. 这四块令牌分别在九龙城吃喝嫖赌四大天王手中，其中善财赌王善有才长期混迹于货运港口，想要揭开秘密。Bwana, haya ndio mambo ambayo huyu bwana sasa akaamua kuyafanya kwa kisha anaenda kuwafuata watu wote ambao wanaleta vurugu katika nchi hii. Kaanza na huyu. Hawa ndio wale ambao walikuwa wanamlisha bwana mdogo, na hatimaye ndio walikuwa wameenda kumwambia akachukue saa. Anaanza nao adui katika mitaa, na hatimaye wanaleta matatizo makubwa. Ameapa kuwafuatilia mwanzo mpaka mwisho. Huyu ni wa kwanza, lazima amshughulikie. Ni jiushi chuanshuo zhong si da tianwang zhiyi de san cai duwang ma? Shi ju cai duwang. Zai xia ye wen. Naitwa mi shi wei ye wen. 巧了哦， oh, 爸爸，你过来给我找份子干部，还主动送上门。那啥，看我没顾家，没顾家，没念，没把事拉哈土铺。你苏比列尼尼咪咪萨桑，国家你苦差别不呢？呜呼！
Hapa hakuna cha kusubiri. Hapa ni kuwatwanga tu hawa. Emane kichapo cha mbwa koko. Wewe sio unajiita King of Gambler. Wewe utaniambia ukweli kuhusiana na kijana wangu ambaye alikuwa anacheza kamari kwako na mlikuwa mnamlisha kimakusudi, alafu mnamtuma kazi ya kuja kuniibia vitu vyangu nisingiziwe kesi. Wewe utaniambia vizuri wewe. Anataka jibu ni akina nani waliokuwa nyuma yake. Kwa hiyo lazima acheze kichapo. Huyu mchezesha kamali atasema ni akina nani wako nyuma yake. Leo lazima ataongea leo. Baba anakuja huyo. Amekamata nyororo lakini akapigwa tumbo moja, lazima atapike. Apigwa kitu kimoja tu cha tumbo. Alafu anategeshwa kiatu hapa chini, lazima akivae. Kamonea huruma, angemwekea hapa kwenye shingo ingekuwa tayari is date. Kamonea huruma. Ilibidi aanze kusema mwenyewe ni akina nani waliweza kumwambia afanye yote. Akamwambia akamata hiyo hapo. Wahusika wenyewe ni hao. Wafuatilie. Sasa ameshaelekezwa hapa kwenda, ndio anakuja huyo baba. Anakuja katika nyumba hii. Kuna wahusika wanaopatikana hapa ambao wako nyuma ya yule jamaa aliyekuwa anamla kila siku kijana wake. Anataka jibu, ndio maana amekuja hapa. Anakutana mwana mama mmoja, mama wa Ngwasu, mama hatari. Alisema wewe ndio ule bwana, nimepata taarifa zako, unaitwa Mr. Ye. Nini kilichokuleta hapa? Master Ye. Xunren. Anasema nimekuja kumuona mtu. Una bahati. Na mimi ni mhusika hapa ndani. Ha? Unataka kumuona nani? Anasema wewe ndio ule binti ambaye nimepokea taarifa zako. Kwamba wewe ndio upo katika nyuma matatizo ambayo mimi nimepata. Sasa anataka kuona kama ni yeye, kuna kitu ambacho anacho huyu bibie ampe ili apate kwenda kwa boss wake. Alisema kama unataka kuchukua hiyo token ambayo tayari ushachukua hiyo moja, unataka kuchukua na hii nyingine nilikuwa nayo, basi pambana na mimi, ukinishinda na kugea hiyo token ambayo unataka. Anataka kama kile kile bwana alichopewa na yule mchezeshaji kamari. Hapo sasa kumenuka.
是你？我不知道你在说什么。阿卡桑布库梅尼维维，你是救我的那个人。对不起。Alisema si samani sana. Beo meyo. Hakuna cha samani. Nielekeze boss wako iko wapi? Emana kachia. Antakufa. Hema kamwai. Akapinduka naye bayoyo. Kabiringita naye bayoyo. Kasogea naye chini mpaka hivi. Akamwambia, nimeshakutana naye mwanzo. Usinizuie. Kama unataka kunizuia ni shida. Mimi nataka nimuone boss wako. Alisema kwa sababu umenishinda. Basi ina shida na sisi wote sisi tunatamani. Huyu boss wetu afe. Na sisi wote tunatamani afe huyu. Kwanza anatuingiza katika matatizo ambayo sisi hatatu yataki. Ila, kama unaenda kumua, tutasahau wema wake. Maana mara nyingi alikuwa anatujali katika hili na lile. Anasikitika. Anasikitika kwa kushindwa kumzuia boss wake. Na anaona ni heri ampishe ujamaa apite. Na kale katoke ni ampe tu. Alifanywa kuwa ni bora katika hii nyumba hapa ya Jan Lao. Na yeye alikuwa ni kama msimamizi wa wasichana wote ambao wanajiuza katika hili jengo. Akamwambia Yeshifo. Ebana mimi sina kipingamizi chochote juu yako. Anamwambia wewe nenda. Tena ikibidi nitakuja kukokoa. Wewe nenda, mimi mwenyewe kwanza nachukia matendo ambayo anatufanyia. Mshinde, mimi nakuja tayari kukusaidia. Anamgea nai token nyingine. Ebana huyu ni master wa pili kumshinda. Inaonekana ile four masters, four kings wako takribani wanne hawa. Sasa alishamwambia ni wapa kupita kufika kule ambako anapaswa afike amuone boss. Na amemwambia niko tayari kukulinda. Na amemwambia njia za kwenda. Na amemwambia ni akina nani ambao watakutana nao kwa ajili ya kumzuia asimfikie boss. Inaonekana bado watakuwa ni wawili. Mmoja ni huyu. Pika msosi hapa. Ni mlevi mlevi. Anaeka pombe yake mezani, anataka kuchukua oda. Bana boss, niambie unakula nini? Anasema nataka potion ikiwa imechanganywa na mayai. Sawa, potion na slices za mayai na kuku wa kuchemsha. Anasema ndio. Potion na supu ya nini? Ya samaki. Aha. Lakini anasema anataka access ya kufika katika eneo la Julong. Akamwambia kama unataka access ni bei mbaya sana. Akamwambia nataka niingie mle ndani. Sasa mwamba kunyi ndio mnafanya majukumu yenu kwa naye, kumbe huyo sio mteja wa msosi. Huyu kaja kupambana naye. Basi pale pale ibidi wapambane. Bana hapa nafikiri wamemtokea wote wawili wenye zile token. Akiwashinda hawa, atakuwa amemaliza idadi ya wanne, atamfikia master mwenyewe. Baba uhondo huo. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Angalia. Oh!
叶师傅，你这样做值得吗？Emana balalake silanchi, balalake nishida, atari kabisa. 许多妇孺女幼都要被郑德龙卖到国外。Kikubwa ni kwamba nasema ana shida na hawa. Manake wamekuwa ni waasi wa nchi yao. Wanawasaidia wazungu kutekeleza kile walichokuwa na kitaji, wanaiba mali zao. Sasa anasema si vyema muendelee kuwasaidia wazungu na kufanya uhalifu. Basikiza, sio nyewe tunajiongoza, usituzingue. Sisi wenyewe tunafanya tunachokijua. Eti sisi tunashiriki kutenda tena dhambi na wazungu. Acha wewe. Acha wewe. Woo! Anakuja huyu mwana anasema tafadhali ni ngoja kwanza muache. Daga, daga. Kwa nini tuache, anasema sikizeni. Shifu jinjai. Huyu ni mkombozi wetu. Zamakanamu. Haiwezekani. Huyu ni adui yetu. Nimi yedu jida. Zheng Delong za zo shema gouda. Lakini nye mnafikiri ushetani gani anaufanya huu bosi wetu. Hatuna maamuzi mengine zaidi ya sisi tushirikiane na huyu. Bosi wetu anafanya dhambi kubwa, anatufanya sisi kwa ni watwana. Hebu angalia, anachukua ndugu zetu, anaenda kuuza huko nje nchi. Sasa kwa nini tumzuie huyu? Tuliapa kiapo kwamba sisi ni watu wa familia ya Zeng. Inakuwaje tumsaliti? Anasema wamefanya makosa makubwa. Tuliapa kiapo kwa ajili ya kuweza kuwa wema kwa Zeng. Lakini ushenzi anaofanya Zeng Dilong hastahili kuishi. Ase, na tusamehe tu kwa yote ambayo sisi tunayafanya. Acha tumshindue. Acha tumpige. Acha tumchape. Huyu akaamua kukichomoa cha kwake na huyu mwingine akaamua kukichomoa cha kwake. Basi wameona ni kweli. Acha tu. Acha wamkabidhi hizi zote nne. Wameona ni sahihi kabisa anachokifanya. Bwana, kamata na za kwetu. Zote za kwako hizo. Nenda kakabiliane naye. Sisi hatuna la kuzungumza tena. Hapo ni wewe tu. Kanjibuji. Alisema asanteni. Nashukuru sana tena sana. Toto. Master, sisi tukuombe bwana, ujiangalie, ujitazame. Bia la zhe yi tao. Yawe rena. Bwana, usinchezema ujanja hapa. Unajua siku moja imeshapita jamaa hajapatikana. Hamna shida. Mzee, nigie nafasi niendelee kumtafuta. Boka. Muongo mkubwa. Na nimeona wewe ndio umeweza kama kumsaidia hivi ameondoka. Yes. Unamaanisha nini eti kwamba umeshindwa kumnasa mpaka sasa? Zhang Xianmin. Jintian wanshang zai zhaobudao Yewen. Sasa nikwambie kitu, usiku huu wa leo ukishindwa kumnasa, na kutoa katika nafasi yako. Mzee, usifanye hivyo bwana. Mimi nitamkamata bwana. Nakuahidi bwana, nitamkamata. Ndio nitamkamata bwana mheshimiwa. Inspector. Chai ya kwangu hii. Acha mimi niende. Mzee, nimekuja na ripoti kidogo. Tumeangalia katika ghorofa ya tano, ghorofa ya sita, mara tano tano, hamna kitu. Hakuna ka ushahidi. Kamwaga na chai. Haya, basi safisha, safisha hapa chini kama una kazi nyingine ya kufanya. Safisha hapa. Tatizo nini na wewe unasema? Bwana, nyumbani kwa boss mwenyewe. Amekuja. Wanamuita IP Master. Ama IP Master. Ama unaweza kumuita IP Mani. Mani. Woohoo! Amekuja. Hey, hey. Hapo sasa. Kwanza kapigiwa makofi kufanikisha kuingia hapa ndani. Sio kitu cha kawaida.
na yeye kwa kujigamba akatoa tokeni takribani nne za masta wake akazitupa pembeni kwa maneno yote msalimu amri kwake. Bukwisha yeye bana, yani umemkali hivi, amepiga watu wangu wote wanne. Basi ngoja tuone kama atawapiga na hawa.谁嫌麻烦？叶问，你还真把他放进来了。你知不知道，他曾是打败过日本和我们英国的顶尖高手的人。怕什么？这可是我的地盘。好戏还没开始呢。好戏？放心吧。各位同仁，大家准备好了吗？咱们ya mani mko tayari? Eh. Teneni katika ule mji wa Jiulong City, ule mji ambao vijana wengi wanapotea. Nafahamu mnaogopa. Lakini ni nchi yetu ipo katika matatizo sasa, na hili ni jukumu la kila mmoja. Mashetani wanaongozana na wazungu. Hai, wame... wanachukua watu wetu, wanaua wa China. Na sisi tumehapa na tumevaa nguo zetu hizi, na huu ni wajibu wetu kuzuia kile ambacho kinaendelea. Danga. Sasa nani ataenda kushirikiana na mimi kwenda kuwavunja vunja wa jamaa na kufanya hizi biashara zao zisiendelee? Dojao. Ah, attention. Wakati jiandae kuondoka. Hakuna kwenda mahali hapa. Mnataka kwenda wapi nyie? Nani kawapa ruhusa? Na mnafanya nini hapa? Mejidora. Mnakusanyika ili mfanyaje? Mnataka kuipindua nchi? Alafu na wewe mzee bonge. Zhao Xiaomin. Wewe mzee bonge, nani kakupa amri ya kukusanya vijana hapa? Utakuleta shida. Alisema hakuna alipa amri yote, hakuna alinipa amri. Amri ni ya kwangu mwenyewe. Wewe huwezi kufanya maamuzi yote bila mimi. Kuanzia sasa na kutimua kazi. Sikiliza nikuambie wewe. Askari anaweza pia hata akawa mwananchi. Na hiyo kazi nyesi tunaacha. Haya, tondokeni na mnifuate. Tundeni jamani, tundeni, tundeni. Nye mnaenda api? Ina maana kituo kizima mnaama? Nye, mmeacha kazi? Mikono hatari kabisa, hatari. Lundi, ni pio. Sio, usifanye upuuzi yote bwana. Usifanye ujinga. Utulie. Woko! Hatari kabisa. Piga mikono hapa. Piga mikono hapa. Anafuta hiyo chafu hiyo.
打败方师傅的那个人就是你。Kama utanishinda mimi master, basi wewe ni master. Ki. Mewe mpuzi tu na wote. Huyo master mwenye ulimsemea hapa si ndio wewe? Njoka lai joli. Umekuja ukiwa ni weak hapa. Ki uchiran. Woyoti Fang Shifu. Anasema. Huyo bitch. Kwanza mmemaliza mpaka master Fang nye. Hao. Nitaleta haki yake hapa. Nitaitafuta haki. Biaya. Huyo master unamsemea nimemuua. Ni mjinga mjinga kama wewe uliyokuja hapa mbele yangu. Ngoja nikufyeke na wewe pia. Unamwacha nini sasa? Mikono bado inaendelea bwana. Hatari hatari. Wameona kuzidiwa, wamepiga risasi wamemua kijana wao. Wameamua kutumia bunduki sasa. Ngoma ngumu wameamua kukimbia. Unakimbiaje wewe sasa? Wasi ingore. Chosu woman the deepan. Bana mi nraia wa kizungu bwana. Usinipige bwana. Chenda shi ni mna deepan ma? Ah, sasa hili si eneo lako la biashara wewe unasemaje? Xiangdang jiu shi zhongguo. Kazi yenu nyinyi kuja kuchukua watu hapa na kwenda kuuza huko uzunguni. Mnakuja kutuibia vitu hapa mnaenda kuuza huko. Sasa mimi sikubali tena. Na hii biashara inakoma kuanzia sasa. Tumeelewana? Wanae. Moja njaribu bahati yangu. Jimmy. 师傅，快！ 抓起来！ 跟上！ 都带走！ 干嘛走？干嘛走？干嘛走？ 干嘛走？ 谁要接他们？ 这边！ 你还有那边！ 都抓起来！ 你来！ 行！ 快！
快起来！所有人都抓起来！好，我刚起来。是，快走走。尽管你终于来了，你快抓捕他！他打我。我是。Ame ni piga mimi mzungu bwana. Ame kupiga mimi mzungu eh. Hapo. Unataka tukushike. Sasa hamna shida sasa tunakushika bwana uko chini ya ulinzi. Wewe ni mwingine kwa kiti. Mimi mwenyewe pia ni mzungu. Lao bai. Hamna shida mzungu shikamo. Na nimekuja kwa ajili yako mzungu. Eh, wataidajuje. Haina shida. Tao, tunakupeleka jela, peleka, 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 peleka jela wote hao. Toa hoje, toa toa hoje. Beba wote, hakuna kuacha hata mmoja hapa. Beba, peleka huko. Sawa, tawala. Simama wewe, twende, twende. Kaizo, kaizo. Wadada wote walichukuliwa. Baba. Walikombolewa wote. Wanarudishwa katika makazi yao. Baba. E bana, msaada wote huu ameutoa Master Ip Man. Ama unaweza ukamuita Master wa Tai Chi Master. Mtu hatari sana. Amerejesha amani katika nchi yake. Anarejesha kila kitu kilichoharibika na anakiweka sawa sasa. Biashara ilikomesha na haikuendelea tena. Ametengeneza siti na nakumbuka ile siti ilishia kuvunjika. Mwana mdogo akamwambia itesti. Na marehemu sasa hivi ameshakuwa. Mambo ilikuwa kama hivyo. Dah. Leo katengeneza tena hichi kiti. Vijana wake wengine wamesalia, wengine wamepoteza maisha. Ila kiti hiki anakikumbuka sana. Kwa yule mwana mdogo. Shoo hala. Wasisha. Mzee nijaribu mimi mimi sasa leo. Nona kiko vizuri leo. Hakijavunjika tena. Ni buji chuan da de hao. Xiu dongxi hai shi yi ba hao shou na. Ana kisifia leo master kakitengeneza vyema sana hichi kiti. Yuan. Kiko vizuri. Zuo e yao bi xing shan. Lai de rongyi. Shifu ni shuo de hua hao shen ao. Yo yitian. Ni zhan zai wo zhege wei zhi. Ni jiu hui dong le. Hai. E bana leo akina nani unakuja tena hapa? Wanakuja watu wanne, wale master wanne. Wanakuja kujumuika na Master Ip Man. Watengeneze timu na chuo kitakachokuwa imara kabisa. Yes, anajitarisha kama umekuja kupambana naye. Make wamekuja kibabe sana yani. Wote wanampigia magoti. Wanataka wawe na yeye. E wana tafadhali tupokee tuwe kama wanafunzi wako. Ei. Mwenye nkashangaa kwanza. Yani jua kwamba wamekuja hapa kupambana tena wanataka zile token zao. Wana chuo kimeshapata wanafunzi bomba sana na watakuwa ni chachu na chanzo cha kuwa timu bora hapa. E bwana mimi nimemaliza katika kitu kizuri wanakita Ip Man and Four Kings.